Escucha, bueno, poco con Maggi. Ah, eso está. Ahora para mal y Nico en mexicana. Chini, chini, lakini chini. Mali naona nyumbu zinakuja kutokea. Niko mali zinapigia kama kona hapo. See this site? Hmm. Now focus here, they're jumping here. Yeah. This is the best place to focus on. Yeah.